Zidi kuhangaisha baadhi ya kina mama, idadi kubwa ya watu ambao wameathirika na tatizo hilo wanaoendelea kupokea matibabu kaunti ya Trans Nzoia ni kutoka maeneo jirani ikiwemo kaunti ambazo zimeathirika na mila potovu ya ukeketaji, na kama anavyotuarifu Isaac Famba, wagonjwa hao hupitia wakati mgumu katika siku zao za kila siku. Kwa mujibu wa takwimu ya Wizara ya Afya kaunti ya Trans Nzoia, watu zaidi ya 4000 hufika hospitalini kila mwaka ili kupata huduma za matibabu kutokana na maradhi ya fistula. Nilipozuru hospitali ya Cherengani Nursing Home, nilipatana naye Faith Nafula ambaye alifika hapa mwezi Januari mara tu alipohisi mabadiliko mwilini mwake baada ya kujifungua mwanawe. This process of fistula started this year January after my delivery. Nilipata challenge of which my urethra was damaged. My first repair was done in Bungoma County in Webuye County Hospital. Then after that, there was some small problem which was supposed to be rectified. So I stayed for around a month. I came to Kitale where Dr. Matasi examined me and said that there was a small problem. So he told me to come and see, to come to Cherengani where he will do the repair, of which nimekuja sasa. He has done for me the repair na saizi niko under recovery process. Si yuko vibaya sana. Kwenye upande wa pili wa chumba hicho ni Hilda Were ambaye anafafanua ugumu kwenye safari yake ya miaka 18 akiwa na tatizo hilo ambalo lilisababisha mumeo kuondoka na kuathiri ndoa yake. Mtoto wangu wa mwisho wakati nilijifungua ilikuwa 2006. Nikaanza kuwa na shida ya kupita mkojo. Sasa nilikuwa naona ni magonjwa yenye iko na aibu. Nilikuwa nakaa nikifimilia tu hivyo, siambii mtu. Naona aibu hata kwenda hospitali kujieleza. Nilikuwa nasumbukana tu hivyo. Najikuta sasa hata mimi mwenyewe naona aibu kukaa na wenzangu. Ikafika wakati hata nyumba yangu sasa hakuna amani na mzee. Amejitenga kwangu sababu ya magonjwa yalikuwa nayo. Chanzo kuu cha ugonjwa huu ni mama mjamzito kuchukua muda mrefu kabla ya kujifungua, huku pia mila potovu za ukeketaji ikitajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa. To say a little bit about the fistula is obstetric fistula is caused by obstructed labor. Yaani ile labor ambayo imechukua muda na mtoto hatoki kwa haraka. So mama anakuwa na shida ya kuzaa, pengine mtoto ni mkubwa au pengine njia ya mama ni ndogo. Yeah, vitu kama hizo. Wawili hawa ni kati ya watu zaidi ya 4000 ambao kwa sasa wanapigana na maradhi hayo kaunti hii, ambapo serikali za kaunti zimeomba kuwekeza zaidi kwenye vita dhidi ya maradhi hayo. Facilities are inadequately equipped to manage a simple cesarean section. Inadequately equipped in the form of human resource and in the form of equipment. That's one major resource. In fact, since the devolution, very few county governments have invested in equipment. Isaac Famba, TV 47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.